Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Wewe nifurahishe tu mara moja na maisha yako yote yatakuwa na furaha. Umenielewa? Unasubutuje? Nilisema ndapi? Ofisi ya Municipal. Ofisi ya Municipal kwa nini? Kwa nini nikwambie? Wewe hukuona kama ilikuwa ni muhimu kuniambia. Ukuniambia kuhusu ilani uliopewa juu ya ukumbi wetu wa harusi. Una wasiwasi na nini bibi? Ili unifanye biashara bora sana ulimwenguni. Biashara ya ndoa. Sikilize, mbona nakapamba mapambo kule? Kwenye ile lango jipya la juu. Anachokifanya ni kumtumia bibi Hindu kukumkomoa tano. Mwachaje. Kiukweli leo nitamkata mabawa. Bagia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.